sana. Kakora Bwana awabariki sana. Ila awa ni nyie ni kwa gani? Leo mmetoka. Yani hadi mimi mwenyewe nimeshtuka ise. Leo mmetoka. Haleluya. Unajua sikukuu za vibanda zina mambo makubwa matatu. Mangapi? La kwanza ni ibada. Tunapozungumza ibada tulisema ni kuimba, ni kuomba, ni kufanyaje tena? Ni sadaka, matoleo. Na jambo la mwisho ni nini? Nini? Neno, gombo. Kwa hiyo ukimaliza ibada kuna kula. Haleluya. Kula. Na kuvaa. Kwa hiyo kama mwaka huu familia yako umeileta kwenye makambi na ukao unawalisha viazi na dagaa, mwakani jipange. Haleluya. Na makambi yasije kwa bahati mbaya, tujipange. Asubuhi ya leo ninahitaji kuleta somo maalum linalosema siku kuu za Bwana. Limesemaje? Siku kuu za Bwana. Ni somo refu, ninaamini litakuwa zuri na litakubariki. Na hivyo ni kusii, tunapokwenda kuanza tusimame wote tuombe. Tuombe. Baba mwema, asante kwa asubuhi hii ya leo ya Sabato. Sabato maalum. Sabato ya nane katika sikukuu za vibanda, yani makambi. Katika mkusanyiko huu mtakatifu, kutano makini, ambao umekusudia kutubariki watoto wako, Bwana tunakushukuru sana. Tunapokwenda kujifunza neno hili ambalo ni maagizo na maelekezo yako, tusaidie kwa angalau kidogo kuelewa na kuliishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako na wokovu wa maisha yetu kwa jina la Yesu. Amen. Somo linasema sikukuu za Bwana. Kwa kalenda ya Waebrania, mwezi wa Waebrania ulianzia katikati ya kalenda yetu ya leo. Halo? Mwezi wa Waebrania ulianza katikati ya mwezi au kwa miezi yetu ya leo. Na kalenda ninayoizungumzia ilikuwa ni ile ambayo Mungu alielekeza, ikiwa na maana ya kwamba mwezi ulikuwa una siku 30, na sio kama ilivyo leo siku 31, mara mwingine 28, mwingine 29. Leo tuna mwaka mrefu na mwaka mfupi. Lakini huu aliyokuwa ameuanzisha Bwana kabla ya wanadamu kubadili majira na nyakati, mwezi ulikuwa na siku ngapi? Kanisa, sio dhambi kunijibu. Mwezi ulikuwa na siku ngapi? 30. Ninahitaji ushirikiano wenu. Haleluya. Mwezi ulikuwa na siku 30. Kwa hiyo ili kuweza kupata mwezi wa Waebrania, unakata nusu ya mwezi wetu leo, unachukua na nusu ya mwezi mwingine, ukiunganisha hizo nusu mbili unapata mwezi mmoja kwenye kalenda ya Waebrania. Kama mpaka hapo umenielewa, punga mkono. Kama haujanielewa pia punga. Utanielewa baadaye. Na kwa wana wa Israeli, wao mwaka wao ulianza mara baada ya kuwa wametoka Misri. Sasa leo yule msomaji sijui yuko wapi? Yuko nyuma na ana mic. Achomoke faster. Kutoka 12 mstari wa pili.
Kutoka 12. Mstari wa pili. Kutoka 12 fungu la pili maandiko matakatifu yanasema. Kutoka 12:2 mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli. Imetosha. Kwa hiyo wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Mungu akawapa agizo ya kwamba huu mwezi ndio utakao kuwa wa kwanza kwenu. Na kwa kawaida wa Israeli walizoea kuita majina kwa namba kuliko kuita majina kwa majina. Mfano, tuna mwezi wa tatu. Halo? Mwezi wa ngapi? Hivi jina la mwezi wa tatu linaitwa lipi? March, si ndivyo eh? Kwa hiyo badala ya kuita mwezi March, walizoea au walipenda sana kuita mwezi wa tatu. Badala ya kuita labda mwezi April, waliita mwezi wa nne. Badala ya kusema mwezi December, waliita mwezi wa 12. Kwa hiyo walizoea kufanya hivyo. Na kwa namna hiyo mwaka wa Israeli ulianza kuonekana mwezi wakati fulani wa nusu ya pili ya mwezi Machi katika kalenda yetu leo. Mara nyingi watu walitaja miezi kwa namba yao kuliko majina. Kwa mfano, mwezi wa nne kibiblia unaitwa ni mwezi Tamuzi. Halo? Sema Tamuzi. Tamuzi ni mwezi wa nne. Yaani badala ya kuita April unasema mwezi wa Tamuzi. Kwa hiyo walizoea kuita hivyo. Unaweza ukaisoma kwenye Wafalme wa pili 25 mstari wa 3. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na mwaka wa kawaida na kulikuwa na mwaka wa kidini. Sawa na sisi leo. Leo kuna mwaka wa kawaida ambao mwaka huo wa kawaida tunauhesabu ni Januari 1:1, ambao huu ndio watu wanasherekea mwaka. Ndio wanasherekea mwaka. Lakini kuna mwaka wa kiserikali. Mwaka wa kiserikali unaanza Julai 1. Kwa hiyo wakati serikali na mwaka wake, bajeti mpya zinaanza na mambo mengine yanaanza, fedha kwa ajili ya miradi na mambo mengine inatengwa kuanzia mwezi wa 7 tarehe ya kwanza, mwaka wa kawaida unaanza Januari 1. Kwa serikali ikifika Julai 1:1 wanasherehekea tumeuanza mwaka mpya kama serikali. Lakini nyie wananzengo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mnapiga madebe, kulala mlali, mnachoma matairi na mengine hayo yote, eti mnamshangilia nini? Mwaka. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida. Sasa ninaomba tuangalie mwezi katika kalenda ya Waebrania, lakini pia na mwezi katika kalenda yetu leo. Lejea Biblia na sikukuu za Israeli kama jinsi zilivyokuwa. Mwezi wa kwanza kwenye kalenda ya Waebrania uliitwa ni mwezi wa Abibu au mwezi Nisan. Nimesemaje? Abibu au Nisan. Ili kuweza kuupata huu mwezi inatakiwa uchukue nusu ya pili ya mwezi wa tatu na nusu ya kwanza ya mwezi wa nne. Huku 15 kwenye mwezi wa tatu, manake chukua tarehe 16 mpaka 30 ya mwezi wa tatu, alafu chukua tarehe 1 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa nne, ukizinganisha unapata siku ngapi? 30. Hapo ni mwezi wa kwanza kwa Waebrania. Kama umeendelea mpaka hapo, punga mkono. Na hiyo tunaweza tukaipata kwenye Kutoka 12:2 kama ilivyosomwa, lakini soma Kutoka 13 mstari wa 4. Rafiki, uwe mwepesi kwenye Biblia maana muda ni mfupi na mafungu ni mengi. Kutoka 13 mstari wa 4. Kutoka 13 fungu la 4 maandiko matakatifu yanasema hivi. Kutoka 13 yanasema, Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Mwatoka leo katika mwezi wa nini? Wa Abibu. Ehe. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanani. Asante. Nilitaka tuone mwezi wa Abibu. Soma 23:15.
23:15 anasema. Mm. 23:15 maandiko matakatifu yanasema hivi. Mm. Anasema utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula mikate isiyochachwa. Utakula mikate isiyochachwa. Muda wa siku saba. Muda wa siku saba. Kama nilivyokuagiza. Kama alivyoagiza. Kwa wakati uliowekwa. Kwa wakati uliowekwa. Mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu. Kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Maana ndio mwezi huo uliotoka Misri. Kwa hiyo kwa Waisraeli sikukuu ya kwanza ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka ya mikate isiyotiwa nini? Chachu. Na hiyo ilianza tu baada ya wao kuwa wametoka Misri. Lakini pia katika kipindi hicho iliambatana na sikukuu ya malimbuko katika huo mwezi. Sikukuu ya malimbuko, Mambo ya Walawi 23 mstari wa 10. Mambo ya Walawi 23:10. Mm. Mambo ya Walawi 23:10 maandiko matakatifu yanasema hivi. Biblia inasema nena na wana wa Israeli waambie hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia nchi hiyo, hiyo nchi ni wapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Hii pia ilikuwa ni kipindi wana wa Israeli wamelima, wanapovuna yale mazao yao ya kwanza yalipaswa kutolewa kama sadaka mbele za nani? Za Mungu. Unasema mchungaji, mimi sio mkulima, mimi ni mfanyakazi. Kama wewe ni mfanyakazi, ule mshahara wako wa kwanza ulipaswa utolewe kama sadaka kwa nani? Unasema mchungaji, mimi sio mfanyakazi, mimi ni mfanyabiashara, ile faida yako ya kwanza ilipaswa itolewe sadaka kwa nani? Kwa Bwana. Lakini leo tumeacha. Hata wale wakulima viazi vile, wakati ukishafika tu wanaenda kuvichimba. Hebu ngoja tukaone kama vimeshakoma, wanachimba na kupika. Havitolewi kwa nani? Kwa Bwana. Lakini Waisraeli waliagizwa na wakafundishwa kufanya hivyo. Mwezi wa pili ulijulikana kama mwezi zivu. Sema zivu. Zivu. Huu ili kuupata unachukua nusu ya pili ya mwezi April au mwezi wa 4, na unachukua nusu ya kwanza ya mwezi wa 5 kama inavyosema katika Mwanzo 7:11. Halo, Mwanzo 7:11 anasema hivi. Mwanzo 7:11 maandiko matakatifu yanasema. Anazungumza hivi. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu. Mwezi wa pili. Siku ya 17 ya mwezi. Siku ya 17 ya mwezi. Siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu vilibubujika kwa nguvu. Asante. Ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Suleimani juu ya Israeli, katika mwezi wa zivu ndiyo mwezi wa pili akaanza kujenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mwezi wa pili unaitwaje? Katika mwezi huu ilifanyika Pasaka ya ngapi? Ilifanyika Pasaka ya ngapi? Ya pili. Unaweza ukasoma kwenye Hesabu 9 mstari wa 10 na 11. Lakini mwezi wa tatu ni mwezi unaitwa Siwani. Mwezi unaitwa Siwani, ama unaweza ukasema Sivani. Ili kupata huu unachukua nusu ya pili ya mwezi Mei na nusu ya kwanza ya mwezi Juni. Soma Kutoka 19 mstari wa kwanza. Kutoka 19 fungu la kwanza. 19:1 anasema hivi. Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri. Mwezi wa tatu baada ya Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri. Siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Siku hiyo hiyo walifika jangwa la Sinai. Na walipokuwa Asante. Ukisoma ya hapo nilitaka tujue mwezi wa tatu. Ili tupate jina lake halisi tunaenda kwenye Esta 8 mstari wa 9. Biblia inasema
Basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale siku ya 23 ya mwezi wa 3, ndio mwezi wa Siwani. Punga mkono kama tuko pamoja. Katika huu mwezi wa Siwani kulikuwa na sikukuu ya Pentekoste. Hello? Kulikuwa na sikukuu ya nini? Ya Pentekoste, kama inavyoainishwa kwenye Mambo ya Warawi mstari wa sura 23 mstari wa 16. Kwa hiyo Pentekoste haikuanza wakati wa mitume. Pentekoste ilikuwepo hata agano la. Na katika mwezi huu wa Siwani wanathiolojia wanasema ndio mwezi ambao Yohana Mbatizaji alizaliwa. Punga mkono kama tuko pamoja. Yohana alizaliwa katika mwezi huo wa Siwani. Ndipo kipindi ambacho mimba yake ilitungwa. Mimba ilitungwa, sio kuzaliwa, mimba ilitungwa. Mwezi wa 4 unajulikana kama mwezi wa Tamuzi. Unaweza ukasoma kwenye Wafalme wa 2 53 mstari wa 3. Kwenye mwezi huo wa 4 hakukuwa na sikukuu yoyote wala Pasaka yoyote. Kwa hiyo wale leo wanaosherekea eti Pasaka, ile mnayoita Easter, mwezi wa 4 ni kitu kingine tofauti kabisa na ya kibiblia, Pastor Muso. Kama umeendelea punga mkono. Kwa hiyo leo ukisikia ni Pasaka mwezi wa 4 sijui nini, hiyo unasherekea kitu kingine kabisa. Kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini. Yaani hiyo epuki. Hiyo siku nenda shamba lima, ongeza mazao. Kama ni biashara nenda kafanye, ongeza fedha mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwalimu, siku hiyo wanafunzi hawaji, weka tuition ya siku moja. Achana habari ya Pasaka, ni kitu kingine kichafu kabisa. Biblia haikitambui. Mwezi wa 4 hakukua na chochote. Haleluya. Maana wengi mmekamatwa Pasaka. Majivu. Shinda kupaka podo na paka majivu. Anaona? Mwezi wa 5. Mwezi wa 5 ulijulikana kama mwezi wa Abu. Halo? Mwezi wa ili kuupata huu mwezi unachukua nusu ya pili ya mwezi wa 7 na nusu ya kwanza ya mwezi wa 8. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Hesabu 33 mstari wa 38. Mwezi huu pia haukuwa na sikukuu yoyote. Mwezi wa 6 ulijulikana kama mwezi wa Eluli. Mwezi wa Eluli ambao ili kupata unachukua nusu ya kwanza ya mwezi Agosti na nusu ya kwanza ya mwezi Septemba, kama inavyoelezwa katika Nyakati wa Kwanza 27 mstari wa 9. Rafiki soma. Halo, Nyakati wa Kwanza 27:9. Nyakati wa Kwanza 27:9, maandiko matakatifu anasema. Nyakati wa Kwanza 20 Biblia inasema akida wa 6 wa mwezi wa 6 alikuwa Ira mwana wa Ikeshi Mkeoi, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Hiyo ni katika mwezi wa Eluli, ambayo ili kuipata Eluli yenyewe unaweza ukaenda kwenye Nehemia 6 mstari wa 15. Nehemia 6 mstari wa 15 inasema, basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwezi wa 7. Halo? Nye mnitazame mimi. Haleluya. Nitazame mimi. Mwezi wa 7 unaitwa mwezi wa Ethanaim au Tishri. Hebu rudia. Mtakuwa tu wa Ibrania. Haleluya. Ili kupata huu mwezi kwa tarehe zetu leo, unachukua nusu ya pili
ya mwezi Septemba na nusu ya kwanza ya mwezi wa kumi. Na katika mwezi huu ulikuwa na matukio makubwa mangapi? Matukio makubwa mangapi? Mawili. Tukio la kwanza, baada ya Nuhu kuwa ameangaika kwenye safina kwa muda mrefu, baada ya lile garika, katika huu mwezi wa Tishri ndio mwezi ambao safina ya Nuhu ilitua kwenye kilele cha mlima Ararat kuashiria ukombozi wao. Haleluya. Lakini bado katika mwezi huu inasemekana ndio mwezi ambao Yesu Kristo alizaliwa. Nilitegemea mtasema amina kubwa. Yaani mwezi huu wa saba huu Tishri ndio mwezi ambao Yesu Kristo alizaliwa. Kwa hiyo wale mnaopenda sikukuu badala ya kusherekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 ya mwezi wa 12 mnasherekea vitu vya ovyo visivyojulikana, ni vema mungetafuta siku maalum mwezi wa saba mkasherekea. Na wasabato tulishalijua hili. Ndio maana tunasherekea sikukuu za vibanda. Katika mwezi huu, hebu soma rafiki katika Mwanzo 8 mstari wa 4. Mwanzo 8:4. Mm. Mwanzo 8:4 maandiko matakatifu yanasema hivi. Anasemaje? Anasema mwezi wa saba. Mwezi wa saba. Siku ya 17 ya mwezi. Siku ya 17 ya mwezi. Safina ikatua juu ya mlima Ararat. Safina ikatua juu ya mlima Ararat. Ukisoma kwenye Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza 8 mstari wa 2. Wafalme wa kwanza 8 fungu la 2 anasema. Anasema wakakutana mbele ya Mfalme Sulemani watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu. Mm. Katika mwezi wa Ethanim. Katika mwezi wa Ethanim. Ndiyo mwezi wa saba. Ndiyo mwezi wa ngapi? Wa saba. Wa saba. Sasa katika mwezi huu yalikuwepo matukio makubwa mangapi? Matukio makubwa mangapi? Tukio la kwanza. Soma Hesabu 29 mstari wa kwanza. Hesabu 29 fungu la kwanza. Mm. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Sawa. Tena mwezi wa saba. Mwezi wa saba. Siku ya kwanza ya mwezi. Siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Mtakuwa na kusanyiko takatifu. Mtakuwa na kusanyiko takatifu. Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Ni siku ya kupiga tarumbeta kwenu. Ni siku ya kupiga tarumbeta kwenu. Hello. Amen. Ni siku ya kupiga nini? Tarumbeta. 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 Ndio maana watu wa Sayuni siku ile tulipofungua makambi hapa niliwasifu kwa kuleta wapiga tarumbeta, maana hiyo nayo ilikuwa ni siku kuu. Amen. Kwa hiyo mwaka mwingine utakaofuata kabla ya kuanza makambi, pigeni tarumbeta katoro nzima. Amen. Piga tarumbeta. Amen. Kama ni magari yatembee. Amen. Piga kelele ili wajue ya kwamba Sayuni pamewaka moto, ni mwezi wa Bwana. Sikukuza vibanda. Amen. Wale mliotoka Beroya, wale mliotoka Katoro Central, mliotoka Mizeituni, kabla ya kufungua makambi kapigeni tarumbeta, maana lilikuwa ni agizo la Bwana. Amen. Hey, piga tarumbeta mji wa Katoro uzizime. Kuna nini? Sikukuza vibanda. Kwa hiyo walipiga tarumbeta na lilikuwa ni agizo. Unaweza ukasoma pia Mambo ya Warawi sura ya 23 mstari wa 24. Lakini siku ya upatanisho pia ilifuata. Nenda ukasome kwenye Mambo ya Warawi 23:27. Mambo ya Warawi 23:27. Biblia inasemaje? Maandiko matakatifu yanasema hivi. Hey. Mambo ya Walawi 23:27. Pole sana nakupa adhabu. Biblia inasema,
Lakini siku ya mwezi, siku ya kumi ya mwezi wa saba ni siku ya upatanisho. Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu. Nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Halo? Naam. Tarehe moja ya mwezi wa saba ilikuwa ni siku ya kupiga nini? Siku maalum. Ya kupiga nini? Tarehe kumi ya mwezi wa saba ilikuwa ni siku ya upatanisho. Hii ndiyo siku ambayo kuhani mkuu alikuwa anaingia chumba cha patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kuwatakasa wa Israeli wote. Zile dhambi zote walizotenda kwa kila mwaka, maungamo waliokuwa wanafanya kila siku jioni saa tisa alasiri, na yale waliokuwa wanafanya saa tatu asubuhi, zile dhambi zote walizokuwa wanapaka kwenye lile pazia lililokuwa linatenganisha kati ya patakatifu na patakatifu mno, hizo zote zilifanyiwa upatanisho siku hiyo ya tarehe kumi. Haleluya. Na upatanisho huu ulifanyika baada ya Waisraeli wote kuwa wameungama. Mke ameungama kwa mke wake, mme ameungama kwa mke, mke kwa mume, watoto kwa wazazi, wazazi kwa watoto, jirani kwa jirani, mtu na rafiki, mtu na ndugu, viongozi wa kanisa kwa washiriki, washiriki kwa viongozi, jamii na wote waliowazunguka, walikuwa wamefanya mapatano na kuungamiana dhambi na kusameheana makosa, baadaye wakaenda kumalizana na nani? Na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo walipokuja, wanapoimaliza isiku, wanaimaliza kila mmoja ana amani moyoni. Ishirini na tatu hiyo hiyo mstari wa 34 mpaka 36 anasema eh, 34 mpaka 36 maandiko matakatifu. Hii ni siku ya tatu sasa. Nena na wana wa Israeli katika huo mwezi wa saba, nena na wana wa Israeli, waambie siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni siku ya vibanda. Siku ya 15 ya mwezi wa ngapi? Wa saba. Ni siku kuu ya nini? Siku ya vibanda. Siku kuu ya nini? Ya vibanda. Siku kuu ya nini? Ya vibanda. Ehe. Muda wa siku saba kwa Bwana. Muda wa siku saba kwa Bwana. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi. Msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mtasogezea Bwana sadaka ya sadaka kwa moto siku saba. Mtasogeza sadaka kwa muda wa siku saba. Siku ya nane kutakuwa na kusanyiko takatifu siku kwenu. Siku ya nane kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu. Nanyi mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto. Mtamsogezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa makini huu. Ni mkutano wa makini huu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi. Msifanye kazi yoyote ya utumishi. Watu wa Katoro, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba mnisikilize kama ninyi ni waabudu wale wanaotajwa na Yohana ya kwamba saa inakuja nayo sasa ipo. Wamwabuduo harisi watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Sikukuu za vibanda hazianzi Ijumapili. Sikukuu za vibanda hazianzi Jumangapi? Kwa wote tunaofungua makambi Jumapili ni wapagani kama wapagani wengine, sema tumeadvance kidogo. Kama umeelewa punga mkono. Narudia, kama umeelewa punga mkono. Siku tano la kwanza la makambi linapaswa liwe sabato. Na makambi yanakuja kuhitimishwa tena sabato. Na ndio maana nasema siku ya nane itakuwa ni mkutano makini, kusanyiko takatifu. Kwa hiyo makambi, wale tunaokambika tunapaswa tuingie kwenye vibanda siku ya Ijumaa. Jumamosi makambi yanafunguliwa rasmi. Jumapili vipindi vinaendelea. Jumatatu vipindi vinaendelea. Na ukisoma kwenye Biblia, hizi siku zote zinaitwa sabato. Yani wewe ambaye uko hapa leo umekuja eti kwenye siku za vibanda, Jumatatu hukuja,
Jumanne ukuja, Jumapili ukuonekana, Jumatano ukuonekana, Alhamisi ukuonekana, jana ukuonekana. Tubu, maana ulivunja sabato ya Bwana ya siku ya banda. Wala ambao wakuhudhuria katikati ya juma ya makambi, punga mkono. Punga tu kwa uaminifu, punga kabisa. Maana wengine sio wa hapa. Nimeona wanafunzi wa Mkono Vision, nyinyi kwenu mmeshamaliza. Punga kama haukuhudhuria katikati, punga kabisa juu. Kama wewe sio wa kambi hili, usitubu. Ila kama wewe ni mshiriki sijui wa Sayuni, sijui Sinai, Mererani, wapi pengine, sijui Rubondo, Wamsho, Katangaru, sijui Shirabera, sijui Wagae. Kama haukuja katikati hapa, wewe umemkosea Bwana, una haki ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tusifanye kazi za utumishi. Kama ulifungua duka lako, kama ulifungua vibanda vyako, kama ulienda shambani, kama ulienda ofisini, wewe umemkosea Bwana. Watumishi wote wa serikali, msiombe likizo miezi ya 12. Omba likizo baada ya kujua mwezi wa kambi lako utakuwa ni upi, ili uje kwenye makambi. Haleluya. Hiyo ndio ya Biblia, na mimi nawaambia ukikwazika shauri yako. Hata hivyo nimekwambia na ninaondoka leo, sijui kesho. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Kwa hiyo hawa watu walisherekea makambi kwa kuhudhuria, na walipaswa kukaa kwenye vibanda. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 8 uliitwa mwezi wa buri. Unachukua nusu ya pili ya Oktoba na nusu ya kwanza ya Novemba. Unaweza ukasoma kwenye Zekaria 1:1, ukasoma Wafalme wa kwanza 6 mstari wa 38. Mwezi huu wa 8 haukuwa na sherehe yoyote. Mwezi wa 9 ulijulikana kama Kislevu. Unachukua nusu ya pili ya Novemba na nusu ya kwanza ya Disemba. Katika mwezi huu kulikuwa na sikukuu inayoitwa sikukuu ya kutabaruku. Nimesema kufanyaje? Kutabaruku. Hii ni sikukuu au ni siku maalum ya kuwekwa huru. Ya kuwekwa huru. Siku ya kutabaruku. Unaweza ukasoma katika Yohana 10 mstari wa 22 hadi 23. Yohana 10 22 23. Maandiko matakatifu yanasema kuweka huru, kuweka wakfu. 10:23. Anasema naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni. Katika ukumbi wa Sulemani. Katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka. Wayahudi wakamzunguka. Wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo. Kama wewe ndiwe Kristo. Tuambie wazi wazi. Tuambie wazi wazi. Yesu akajibu. Yesu akajibu. Naliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Sawa. Kazi hizi ninazozifanya ni kwa jina la Baba yangu ndizo ninazozishuhudia. Sawa. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hamo miongoni mwa kondoo wangu. Ishirini na mbili nasema, basi huko Yerusalemu. Umesoma kitu ambacho sicho. Inasema, basi huko Yerusalemu ilikuwa siku kuu ya kutabaruku. Ni wakati wa baridi. Halo. Naye Yesu alikuwa akitembea karuni katika ukumbi wa Sulemani. Siku kuu ya kutabaruku. Mwezi wa 10 ulijulikana kama Tebeth. Unachukua nusu ya pili ya Disemba na nusu ya kwanza ya Januari. Katika Mwanzo 8:5, katika Esta 2:16. Mwezi huu haukuwa na sikukuu yoyote. Mwezi wa 11 ulijulikana kama Shebati. Shebati. Unaweza ukaipata kwenye kumbukumbu la Torati 1:3, Zekaria 1:7. Mwezi huu haukuwa na sikukuu yoyote.
Mwezi wa 12 ulijulikana kama mwezi wa Adari. Mwezi wa Adari. Unaweza ukaupata kwenye Esther 3 mstari wa 7 na Ezra 6 mstari wa 15. Hapa palikuwa na sikukuu moja tu inayoitwa sikukuu ya Purimu. Nimesemaje? Purimu. Purimu ilikuwa ni siku ya kuwekwa huru wa Israeli, waliwekwa huru kutoka chini ya uongozi katili wa Uamedi. Kwa waliwekwa huru. Naweza kaipata kwenye Esta 9 pia mstari wa 24 mpaka 32. Sasa katika Israeli hizo sikukuu za Bwana zilifanyika, maana Waisraeli wengi walikuwa wakulima na sikukuu zao za kidini zilipangwa kufuatana na misimu yao ya kilimo. Kwa mfano, katika mwezi wa kwanza ilikuwa ni mwezi wa baridi na mvua, ilikuwa ni kipindi cha kupanda. Februari joto kidogo na mvua, ni maua ya mirozi yalikuwa yanapandwa. Mwezi wa tatu joto kidogo na mvua, mavuno ya machungwa. Bwana Yesu asifiwe. Walivuna machungwa. Mwezi wa nne ilikuwa ni joto kidogo na ukavu, walivuna shairi. Mwezi wa tano joto kavu, walivuna ngano. Mwezi wa sita joto kavu, tini zinaanza kuiva. Mwezi Julai joto kavu, walivuna zabibu. Mwezi wa nane joto kavu, mavuno ya mizeituni. Mwezi Septemba joto kavu, walivuna tende na matunda mengine. Oktoba baridi kidogo na mvua, msimu wa kulima. Novemba baridi kidogo, mvua, tini za msimu wa baridi. Mwezi Disemba baridi na mvua, ilikuwa ni kipindi cha kupanda. Na hivyo ufanisi wa ukulima wa Waisraeli ulitegemea mambo mengine kuliko kupanda nafaka mbalimbali katika wakati ulio bora. Na hivyo taifa hilo kwa namna ya pekee lilikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa na Mungu, na kwa jinsi walivyojitoa kwa uaminifu kwa Mungu ndivyo walivyobarikiwa. Kwa jinsi walivyotoa sadaka kwa wingi ndivyo walivyobarikiwa. Kwa hiyo Waisraeli ndio waliosababisha baraka kwa dunia na ndio waliosababisha baraka laana kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa mengine yalipolia njaa, Israeli hawakulia njaa. Israeli waliposhindwa kuwa waaminifu, walisababisha njaa katika nchi. Kwa hiyo hata leo wakati dunia inalia njaa, tatizo ni Waadventista, tumeshindwa kuwa waaminifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika kitabu cha Zekaria, wote ambao hawakuhudhuria kwenye sikukuu za vibanda, iliagizwa kwao mvua isifanyeje? Isinyeshe. Baraka zizuiriwe. Baraka zisiwafikie. Kwa hiyo hata kwetu leo, wote ambao tunashindwa kuhudhuria makambi, baraka za Bwana haziwezi kutufikia. Unaniambia mchungaji, baraka gani unazosema? Mbona mimi nina fedha, nina maduka, nina majumba? Sikiliza, kuna mambo mawili, kuna kufanikiwa na kuna kubarikiwa. Unaweza ukawa umefanikiwa lakini hujabarikiwa. Punga mkono kama umenielewa. Na ishara ya kwamba wewe umefanikiwa ila hujabarikiwa, una mali nyingi sana lakini kwenye kazi ya Bwana una moyo wa paka. Kuna watu tuko hapa tumefanikiwa kuwa na fedha, tumefanikiwa kuwa na mali, tumefanikiwa kuwa na vitu vingi, na duniani wanatuona, wakituona tuna vitambi, wakituona tuna magari, wakituona tunavaa vizuri, tunaonekana kama waheshimiwa, lakini kwenye kazi ya Bwana mikono yetu ni mizito. Tumefanikiwa lakini hatujabarikiwa. Maana waliobarikiwa wote bado wanabariki. Haleluya. Wote waliobarikiwa wanafanyaje? Na mbaraka wa kwanza ni kwa Bwana na kazi yake, ndipo unabariki wanadamu. Punga mkono kama tuko pamoja mpaka hapo.
kambi. Ninashangaa eti mpaka siku ya sabato hata sadaka ya kambi hamjamaliza. Maajabu. Kiangalia magauni mliovaa, kiangalia tai mlizovaa, kiangalia suti mlizovaa, kaunda suti mlizovaa, kiangalia mionekano yenu, ukiangalia viremba, ah, hawa wa Adventista, acha waitwe wa Adventista. Tafakari. Haleluya. Sikukuu ya vibanda ilijulikana kama sikukuu ya kuingiza mavuno. Sikukuu ya vibanda ndiyo iliyokuwa sikukuu ya mwisho ya mwaka wa kidini katika mlolongo wa sikukuu tatu katika Israeli. Maana Biblia inasema mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku saba kama nilivyoagiza kwa wakati uliowekwa. Mwezi wa Abibu, maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Pastor Timas pia ubarikiwe kwa kuanzisha utaratibu wa sadaka kila siku ya ibada kwenye makambi. Nimeona watu wakatoro mko hapo. Mkamkumbushe mzee Magesa. Yaani tangu Jumapili mnapofungua kambi, chombo cha sadaka kiwepo. Mzee Mwito umenisikia? Ndio wa kibiblia huo. Jumatatu sadaka. Jumanne sadaka. Jumatano sadaka. Alhamisi sadaka. Mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Sayuni mumeongoka kwenye hili, Bwana na awajalie heli. Wasije mikono mitupu. Tena sikukuu ya mavuno, hayo marimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia mashambani. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Halo, ukiangalia leo hata kwenye makambi haya wengi waliokuwa wanahudhuria ni wanawake. Eh? Ni nini? Ni wanawake. Na hata kwenye makanisa, sijui mitaa ya Sayuni, nizungumzie Ruamgasa jamani, msije mkanipiga mawe wanaume. Hata kwenye makanisa leo hii, siku ikitokea kina mama wote wakaamua kuasi, kazi ya Bwana inalala. Na hawa kina mama ninaowazungumzia ni wale wale wa, yani wale wa biashara ndogo ndogo. Ndogo ndogo. Kikuta muuza mkaa, nyanya, dagaa. Yale maduka wanaita ya nini, takataka. Hao hata kwenye zaka ni waaminifu. Lakini ukienda wale wenye maduka makubwa, miradi mikubwa, utakuta zaka yake ni constant. Yani kila mwezi anakupiga 50. Haipandagi, haishuki. Faida yake haiongezeki, haipungui. Punga mkono kama ni miongoni mwao, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema, lakini siku ya 15 ya mwezi wa saba, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka siku kuu ya Bwana muda wa siku saba. Siku ya kwanza kutakuwa kustarehe kabisa, na siku ya nane kutakuwa na kustarehe kabisa. Mahali pa kukaa ilijulikana kama siku kuu ya vibanda, kwa sababu walipaswa kutengeneza vibanda ambavyo wangeishi wakati wa sikukuu. Na hivyo wakati wa sikukuu waliishi katika vile vibanda vile, wakikumbuka miaka ambayo Waisraeli waliishi jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnapaswa kuacha majumba yenu na kuja kwenye vibanda. Maana Waisraeli wote walikusanyika kwenda Yerusalemu. Hapa pia kuna kitu naomba nikiweke sawa. Waliopaswa kwenda kwenye kuishi huko walikuwa ni Waisraeli wote. Kumekuwa na changamoto pia. Wanasema wachungaji wanatufundisha sisi kwenda kwenye vibanda, kuishi kwenye vibanda, wakati wao wanalala hotelini. Ni kweli kabisa, ni haki yetu kulala hotelini, tena nzuri. Haleluya. Kwa nini? Washiriki ndio waliowafuata makuhani.
makuhani walikuwa kwenye makazi yao ya siku zote. Kwa hiyo walifuatwa ili wahudumiwe. Kwa lugha rahisi, ni watu wa Sayuni, mlipaswa hapa Sayuni pawepo na makuhani kadhaa, ili ninyi mtoke huko mwakute kina Timasi wanatoka kwenye nyumba zao, wanakuja wanahudumia mkutano, wakimaliza wanaingia kwenye nyumba zao. Lakini kwa sababu Timasi ni moja, wanamtoa Mafururu wa Mgasa, anaacha nyumba yake, akija hapa mnamtafutia hoteli nzuri, analala, anawahudumia. Kama umeendelea punga mkono, kama umeendelea punga mkono. Hey. Maana makuhani walikuwa kwenye majengo yao yale ya kawaida, ambayo yalikuwa yamejengwa kuzunguka nini? Kuzunguka hema ya kukutania. Kwa hiyo hamna haki sawa wachungaji nao walale kwenye mahema. Sio ya kibiblia hiyo. Haleluya. Hey, ya kibiblia ni sisi mnatuandalia mahali fulani pazuri, tunalala, tunapata na muda wa kuandaa masomo mazuri kama haya, tunakuja kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Vibanda vyao vilitengenezwa kwa matawi ya miti ya makuti ya mitende. Muda wa wadhimishaji. Sherehe hii ilikuwa ikianza siku ya 15 ya mwezi Tishri au mwezi wa saba, ambayo kwa kalenda yetu leo ni mwishoni mwa mwezi wa Oktoba na mwanzoni mwa mwezi wa Novemba. Unaweza kuniuliza swali, pastor, mbona sisi leo tusherekee tarehe 15? Ni kwa sababu moja, hali ya hewa. Mbili, upungufu wa watendakazi. Tatu, jiografia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utakuta makambi haya yanaenda, yanaanza mwezi wa sita hapa, yanakwenda mpaka mwezi wa tisa, wengine wanafika wa kumi huko. Lakini lengo ni nini? Ni kuadhimisha. Lakini kwa wale, kwa sababu walikuwa wote wanakusanyika, walipaswa kwenda eneo moja. Yani kwa lugha rahisi, hata sisi leo tulipaswa tuondoke hapa wote, tusafiri twende Marekani, makao makuu ya GC, tukafanyia haya makambi hapo. Kama ni division tulipaswa twende Nairobi. Kama ni union wote tulitakiwa twende Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni NGBF tulipaswa twende wapi? Kahama. Bwana akatuonea huruma. Ameruhusu makambi haya yawe Sayuni, ili hata yule asiye na nauli ya kwenda kukata tiketi kwenda Marekani ayapate hapa hapa Sayuni. Na kina Pastor Mafuru wanaletwa wahudumie. Maajabu, wanaletwa wanahudumia viti, wengine hampo. Na niwahakikishie, yani ninyi ambao mmekuja leo, mmekosa vitu vingi. Poleni sana. Yani poleni. Poleni kabisa. Sijui mtavipata wapi tena. Maana hata mkienda Central napo mtakutana na radha nyingine, sio ya Pastor Musa. Haleluya. Lakini Bwana atujalie heri. Kama wewe ni wa Sayuni na hapa hujahudhuria, nenda Central kahudhurie makambi. Ilikuwa ni sikukuu yenye furaha. Kabla ya kuanza kwa sikukuu ya vibanda, ilitangulia siku ya upatanisho, siku tano kabla, maana yenyewe ilifanyika tarehe 15. Siku ya upatanisho ilifanyika siku ya 10 ya mwezi wa saba, na siku ya 15 sikukuu ya vibanda ilianza. Katika siku ya upatanisho, migogoro yote ilisawazishwa, dhambi zote zimeungamwa na kuachwa. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa na amani na mapatano wao kwa wao pamoja na Mungu. Hii ni sababu kuu iliyofanya sikukuu hii iwe yenye furaha kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu ya vibanda ilikuwa ni tukio lenye furaha kuliko yote kwa mwaka, wakati ambapo marafiki na majirani walirejesha upya uhusiano na ushirika wao na kuishi kwa pamoja katika upendo na mapatano. Huu ulikuwa ni msimu wa furaha na kutoa shukrani kwa uingizaji wa mavuno ya vuri na kukumbuka uvukaji salama wa Israeli kutoka Misri mpaka Palestina au Kanaani. Nisogee tena mahali fulani hapa. Tuangalie sadaka. Halo? Tuangalie nini? Sadaka.
sadaka wakati wa sikukuu ya vibanda. Wakati wa sikukuu ya vibanda, idadi ya sadaka ilikuwa kubwa kuliko sikukuu nyingine. Ukisoma kwenye Mambo ya Warawi 26:36, Biblia inasema, mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto siku saba. Siku ya nane kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Sasa sikia jinsi sadaka zilivyotolewa. Halo. Siku ya kwanza sadaka zilizotolewa, moja ilikuwa ni ng'ombe mafahari, ng'ombe wakubwa wazuri wanono. 13. Kondoo waume wawili. Hiyo ni siku ya ngapi? Ya kwanza, ile sabato ya kwanza yani. Wana kondoo 10 na mbuzi mmoja wa sadaka ya dhambi. Siku ya pili, ng'ombe 12, kondoo wawili, wana kondoo 4, mbuzi mmoja wa dhambi. Siku ya tatu, ng'ombe 11, kondoo waume wawili, wana kondoo 14, mbuzi mmoja wa dhambi. Siku ya nne, ng'ombe 10. Siku ya pili, kondoo wawili pia, wana kondoo 14, mbuzi mmoja. Siku ya tano, ng'ombe 9, kondoo waume wawili, wana kondoo 14, mbuzi mmoja wa dhambi. Siku ya sita, ng'ombe 8, kondoo waume wawili, wana kondoo 14, mbuzi mmoja. Siku ya saba, ng'ombe 7, kondoo waume wawili, wana kondoo 14, na mbuzi mmoja. Kwa hiyo ukiangalia Jumamosi ya kwanza mpaka Ijumaa, jumla walikuwa wametoa ng'ombe 70 kama sadaka za kuteketezwa. Kama umenisikia punga mkono juu. Ng'ombe. Kondoo waume walikuwa wametolewa 14. Wana kondoo walikuwa wametolewa 98. Mbuzi walikuwa wametolewa 7. Siku ya nane kulikuwa na ng'ombe 1, kondoo mume 1, wana kondoo 7, na mbuzi 1. Kwa lugha rahisi, mpaka makambi yanaisha, katika sadaka za kuteketezwa ng'ombe walikuwa ni 71, wana kondoo waume 15, na wana kondoo 105, mbuzi walikuwa ni 8. Jamani, utoaji ulikuwa ni wa kawaida? Ulikuwa ni wa kawaida? Ulikuwa ni wa kawaida? Leo hii ng'ombe aliyenona mzuri mkubwa mtamu tunaweza tukampata kwa shilingi ngapi? Milioni? Milioni 1 laki ngapi? Milioni 2. Milioni 2. Ukichukua milioni 2 mara ng'ombe 71 tunapata milioni ngapi? Kwani wote tulikimbia umande? Milioni ngapi? 140 ngapi? 142. Hao ni ng'ombe tu. Mbuzi leo ana shilingi ngapi? Mbuzi mzuri mzuri yani mzuri. 150,000. 200,000. Kakora huko wanaenda mpaka 300,000, si ndivyo? Tuchukulie 200,000 mara 105, shilingi ngapi? Aya. Kondoo tunaweza tukampata kwa shilingi ngapi? Kondoo mzuri aliyenona dume 150,000.
Mara 15. Eh? Kwa utagundua ya kwamba hawa watu walitoa sadaka nyingi, na hawa ni kwa ajili ya kafara. Hawajareta wale wakula, sijui ng'ombe wakula, sijui nini na nini na nini, hawajaweka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Sayuni wakifanya kambi, alafu siku ya Jumamosi wakachinja ng'ombe, utasikia kambi letu lilikuwa tamu sana. Ng'ombe mwenyewe mungapi? Na wakati kuna washiriki wameambulia mifu, maana hata wapishi wakati wanapakua walikuwa naangalia macho. Huyu nayempakulia anaonekanaje, amevaa vaaje? Ikitokea jamani, Bwana Yesu asifiwe, ikitokea umevaa kama mimi hivi, mpishi anainamisha jicho, anakupiga bonge la mnofu, maana unastahili kupata nini? Ila ukija kama uso unakunjwa, unapigwa ya usoni, unagongwa mfupa. Kulikuwa na makusudi matatu ya sikukuza vibanda. Moja, kukumbuka jinsi Mungu alivyowakomboa kutoka katika utumwa wa Wamisri, alivyowalinda safarini na jangwani, na jinsi alivyowaruzuku. Na hivyo Waisraeli walitambua kwamba vyote walivyokuwa navyo havikuwa vya kwao, badala yake walikuwa wamepewa na nani? Na Mungu. Kwa kitendo cha kurudisha, kwa kitendo cha kutoa, walimwambia Bwana, hivi tulivyo navyo ni vyako, ni vyako. Lakini tulio wengi leo tunasema, Bwana, hivi nilivyo ni mimi, mikono ni yangu, akili zangu, kichwa changu, fedha zangu, mke wangu, watoto wangu, yani kila kitu changu. Hakuna hata kimoja tunachomrudishia Bwana utukufu. Na ukianza kutathmini, tuna sababu za kumshukuru Mungu za kutosha. Haleluya, haleluya. Yani kitendo tu cha kuwa na huyo mke wako mpaka leo ilitosha kutoa sadaka ya shukrani. Maana kuna wengine wanawake wameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Wamefanyaje? Wameachwa. Kuna wengine wana wanawake lakini wanachangia. Wewe ni wakwako peke yako. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama, kuwa na huyo mwanaume huyo. Huyo mwanaume huyo. Mshukuru Mungu. Wanaume hawa wa karne ya 21. Mshukuru sana Mungu. Na unasikia nakwambia, mke wangu nasafiri, naenda wapi? Naenda Dodoma. Alafu saa 5 usiku anakupigia simu. Shukuru Mungu. Maana mwingine akishapiga na kwa, yani saa 1 tunakwambia leo nitakuwa nimechoka sana, kwa hiyo nitawahi kuzima simu ili nilale. Kumbe sio kuzima simu ili alale, kuna anataka upishe nafasi. Shukuru Mungu, haleluya. Shukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Wewe una watoto wanasoma, wako vizuri, hawajaharibika, mshukuru Mungu. Kuna wengine wana watoto lakini hawajafanikiwa. Mfano, Luamgasa hapa, yuko mzee mmoja anaitwa John Shirole, ni mshiriki wangu. Ana kijana wake, yule kijana ana akili darasani mpaka sio kawaida. Amemaliza form 4, amechaguliwa kwenda advance na division 1 ya kwanza. Mtoto anasema, pastor, nilitamani kuwa daktari lakini nimeahirisha, sitaki kwenda udaktari tena, ninataka niwe mchungaji. Huyo mtoto, usiseme amina, usiseme amina. Huyo mtoto ameugua, akipelekwa advance tu, anapofika tu shule, mtoto anaugua, anatokwa na mapovu, anazimia, haeleweki. Akiletwa mtoto ni kama kichaa. Mzee anahangaika na kuja anasema, pastor, nimetumia fedha zote mpaka nimemaliza. Lakini bado mzee yule hajakata tamaa kumtumikia Bwana. Wakamhamisha Morogoro. Alikuwa sijui wapi huko ndani, wakapeleka Morogoro mjini. Mtoto akitoka shule yuko sawa.
akirudi tu shule tatizo. Kaambia basi labda tumuhamishe. Wamemhamisha, wamempeleka Chato. Ameenda tu juzi juzi hapa, wiki kama mbili zilizopita. Mtoto wamemfikisha shule, amelala usiku, akazimia, mapovu yanatoka. Tatizo ni nini? Wakipima hakuna shida. Wewe leo una watoto wanasoma, wako vizuri, hawana tatizo lolote, afya ni njema, darasani wanafanya vibaya. Ukiitwa kwenye sadaka za shukrani, unafanya kichwa kuwa kigumu. Kuna watu wamefilisiwa. Wewe una maduka na unayaendesha, unaitwa kwa sadaka ya shukrani, umenyamaza kimya. Hata hapa tu ni ushuhuda. Mzee Kasara, mama anasema eti ameugua kwa muda wa miezi sita. Ameangaika huku na huku, anaenda huku na huku, anaenda. Sema pastor, amna, nimechoka kwenda mahospitali, nimechoka. Acha Bwana mwenyewe asimame. Hivi Mafuru huyu, kama ningeugua muda wa miezi sita, hata fedha ya kununua panado ningekuwa bado ninayo kweli? Wewe hapo ungeugua hata wiki tatu, ungelikuwa hata una uwezo wa kupata fedha ya kununua matunda kweli? Leo unaitwa kwa sadaka ya shukrani, mpaka mafungu ya somwe magumu, wachungaji wakunje nyuso. Sio dini tunayopaswa kuwa nayo. Haikuwa dini ya Waisraeli. Sio dini Bwana anayotuitia. Sikiliza, hata tu kukutana hapa tu jinsi tulivyo ni sababu ya kutosha ya kumshukuru Mungu. Hivi si unajua kwamba hilo duka lako hata sasa hivi inaweza katokea tu shoti ya umeme likateketea lote? Yaani uko hapa kwenye ibada ukaambiwa limeteketea. Nina ushuhuda, Pastor Muso. Ilikuwa ni mwaka 2011. Niko pasiansi. Mzee mmoja anaitwa Ezra Nyamoha. Pare pasiansi. Akiwa mzee wa kanisa. Tuko kanisani. Tena tulikuwa tunahitimisha sikukuu za vibanda. Shoti ya umeme ikatokea. Nyumba yake yote ikateketea. Vyote alivyokuwa navyo ndani vikateketea. Cha kushangaza, Pastor Musa, ambacho akikuteketea ilikuwa ni Biblia iliyoko mechwa nyumbani. Mzee alilia kama mtoto mdogo. Amo wakasimama kuanza kuvua suti walizo nazo, wampe angarau aanze kuvaa na yeye. Maana nguo zote alizotoka nazo ndizo nguo alizokuwa nazo. Kina mama Dorcas wakasimama, mwenye magauni matatu, mwenye mangapi. Wewe leo unashindwa kumwabudu Bwana kwa matoleo? Hilo gari unaloendesha, si unajua unaweza ukatoka tu hapa kabla hujafika hata hapo CCM ukapinduka tukakuokota? Juzi hapa kuna mshiriki wangu mmoja
ndio inayotuhimiza kusomaji wa Biblia kwa mpango ili kutambua nyakati zote. Pia inatuhamasisha kuiwai shule ya sabato, tusifanye uzembe kuchelewa, tuwai baraka. Inaiya shule sabato ndio inayotuhimiza kusomaji wa Biblia kwa mpango ili kutambua nyakati zote. Shule ya sabato, tusifanye uzembe kuchelewa, tuwai baraka. Idara hii ni chuo cha kujifunza watu wote, wakubwa na watoto, hata walio tumboni. Idara hii ni chuo cha kujifunza watu wote, wakubwa na watoto, hata walio tumboni. Kujifunza mbinu ndipo utakusikia moja moja. Wanapomaliza hapo kujifunza mbinu ndipo utakusikia moja moja. Wakihimizana kuingia nyumba kwa nyumba, aha, huko kuna kondoo wengi waliopotea, tuwarejeshe. Wakihimizana kuingia nyumba kwa nyumba, aha, huko kuna kondoo wengi waliopotea, tuwarejeshe. Idara hii ya shule sabato ndio inayotuhimiza kusomaji wa Biblia kwa mpango ili kutambua nyakati zote. Pia inatuhamasisha kuiwai shule ya sabato, tusifanye uzembe kuchelewa, tuwai baraka. Idara ya shule sabato ndio inayotuhimiza kusomaji wa Biblia kwa mpango ili kutambua nyakati zote. Pia inatuhamasisha kuiwai shule ya sabato, tusifanye uzembe kuchelewa, tuwai baraka. Idara hii ni chuo cha kujifunza watu wote, wakubwa na watoto, hata walio tumboni. Idara hii ni chuo cha kujifunza watu wote, wakubwa na watoto, hata walio tumboni. Kusomaji wa Biblia kwa mpango ili kutambua nyakati zote. Pia inatuhamasisha kuiwai shule ya sabato, tusifanye uzembe kuchelewa, tuwai baraka. Idara shule sabato ndio inayotuhimiza kusomaji wa Biblia kwa mpango ili kutambua nyakati zote. Pia inatuhamasisha shule ya sabato, tusifanye uzembe kuchelewa, tuwai baraka. Idara hii ni chuo cha kujifunza watu wote, wakubwa na watoto, hata walio tumboni. Idara hii ni chuo cha kujifunza watu wote,
wakubwa na watoto, hata walio tumboni. Kazi wote walio kazi kwa wote
kamateni, kisha muwalete, muwatupe katika tanuruli wakalo moto. Mkani chochee, mara saba tena, moto ukawe mkali ukawa onguze wote. Mfalme alichanganyikiwa sana, tumetupa watu watatu mwana, wamekuwa wanne. Mmoja mfana wa mihongo, mbona hawateketei wanazidi kutembea pamoja na Mungu. Hakuna kitu hizi chochote pamoja na Mungu. Hakuna kitu hizi chochote. Geni mbele, hebu tumtegemeeni Mungu katika kila jambo. Yeye ndiye aweza, pamoja na Mungu hakuna kizuizi kitatokea. Tusongeni mbele. Kizazi cha leo hakina imani, imani ile waliyoipitia manabii. Walipondwa mawe, wakakatwa vichwa, walisimama imara hawakuhikana imani. Hebu na tukesha tukiomba, maombi yetu yatasikika na yatajibiwa. Mwokozi ni mwingi wa rehema, atafuta dhambi zetu na tutakuwa salama pamoja na Mungu. Hakuna kizuizi chochote pamoja na Mungu. Hakuna kizuizi chochote. Tusongeni mbele, hebu tumtegemeeni Mungu katika kila jambo. Yeye ndiye aweza, pamoja na Mungu hakuna kizuizi kitatokea. Tusongeni mbele. Hata tukipata majaribu.
Karibu na